Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Welcome to Gen X Online TV. I hope you are well and ready for AFCON Cup games today. There are going to be games today, and I will make sure that you get a quick update. Please do like and subscribe to my channel to get all updates. Thank you so much. Sasa, kitu kikubwa ni kwamba leo kuna mchezo ambapo timu ya Libya itakutana na timu ya Tunisia, ambapo wote wana wania tiketi ya kufuzu kombe la AFCON kwa mwaka 2022. Mchezo ambao leo hii Libya watawakaribisha timu ya Tunisia. Mchezo huu utachezeka majira ya saa 4 kwa masaa ya Afrika ya Mashariki. Sasa kitu kikubwa ni kwamba kama wewe ni miongoni mwa wadau ambao hawaji subscribe bado kwenye YouTube channel yetu kama Gen X Online TV, wakati ni wako, kwa sababu muda si mrefu kutoka sasa hivi mchezo huu utakuwa live kupitia hapa ndani ya Gen X Online TV, one online ambayo inafanya vizuri sasa hivi. Sasa kitu ambacho nakukumbusha ni kwamba embu unenda kwenye pale palipo andiko subscribe, na usubscribe pia vile vile bonyeza alama ya kengele ili mradi uweze kuangalia mchezo huo. Hawa tunasema Waarabu wenye uwezo mkubwa sana wa kusakata kabumbu pindi wanapokuwa uwanjani. Mimi tena chakokosa, mchezo huu ni wa kwako, so please do like and subscribe to my channel to get all updates. Sina cha ziada zaidi ya kukwambia usubscribe, like na kucomment kwa wasaa huu pia, lakini pia vile vile kuwa hapo kusubiria kutazama mchezo huu ambao ni mkubwa kiaina yake. Ebana hii.